Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. Asante sana. Basi maandiko yanasema kwenye Efeso 5 mstari wa 31, kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkeo, na wawili wao watakuwa mwili mmoja. Basi Mungu leo ametupa kibali sisi sote kushuhudia siku yao kubwa ya kijana mtanashati unamkarimu kabisa Kibosho, aliyopata ubavu wake binti mrembo kabisa kutoka kule Rombo kwa kina Marando. Kwa mara ya kwanza kabisa naomba niwatambulishe kwenu familia mpya kabisa mjini ya Mr. and Mrs. Daniel Alphonse Kimati. Tuende kazi. All my life, but the streets of the Tropicana, girl, it was time.